Kazi ya pili, mimi nimekuja hapa Kisii ni maneno ya barabara. Nyinyi mnanielewa jameni? Nyinyi mnajua kuna barabara nyingi zilikuwa zimeleta kisirani kidogo. Wakati nimeingia kwa ofisi, huyu Simba Arati, hata kabla sijaketi kwa ofisi amekuja kwangu. Si unajua alikuwa mbunge wa Nairobi pale? Sasa anajua mlango ya nyuma ya State House huyu mtu. Ndio. Akakuja akanitafuta akaniambia ile barabara yetu ya Kisii pale daraja mbili imelete kizungumkuti. Mimi nikatafuta hao watu yangu nikawaambia hiyo barabara ya Kisii pale ambayo tulikuwa tumeanzisha ile ya kutoka Isebania mpaka Kisii itoke hapa mpaka Aero hapo kwa kizungumkuti iko hapo kwa daraja nataka itatuliwe. Mimi nimefurahi leo nimefika hapa, hiyo kazi imemalizika na mimi nataka niwahakikishie watu wa Kisii ile kazi kidogo imebaki ya kuweka mataa. Hiyo kazi nimemwambia PS na umesikia vizuri bwana PS. Hiyo kazi weka taa hii kila mahali ndio shetani ahame. Ama namna gani? Mheshimiwa Rais, kwanza karibu Kisii. Na nataka nishukuru kwa sababu mara ya kwanza nilipokwenda kule State House ile nilikuuliza ni barabara. Watu walifanya maandamano hapa Nyamataro. Kulikuwa na vumbi kubwa. Lakini tunashukuru kwamba finally you intervene. Hata nakumbuka kwamba ukipigia mtu anaitwa sijini Mburu Ndumu. Yes, ukimpigia ukimwambia kwamba mambo ya hiyo junction lazima ishe. Mheshimiwa Rais tunashukuru sana kwa sababu ya kumalizika. Pili kwa sababu naona kwamba hali ya hewa sio nzuri. Kitu ya pili, unikubalie niseme. Sawa.